Anton. Aze. Kwa sana. Niambie bwana, gari iko wapi? Ah, nilichukua hiki. Ile nyingine iko hapo nyuma. Eh? Iko hapo nyuma. Hii ndio job sasa ama? Hii ni job hivi hivi. Aha. Niaje nimekuonea mbali. Niaje nimemisa kitu bro. Unaenda wapi? Sasa. Damn. Nataka kutembea kidogo. Ah, ikako sawa. Damn. Niaje bro. Kwa sana bro. Hii unaendeleaje?